Kwani naongea? Unanisikia? Ndio, nakusikia. Unaongea? Sio, ni mchawi tu. Mbona umenitibia? Ama wachawi kwenye hiki kijiji mnapangua mliowapanga? Wewe si ni mchawi tu kama ndugu yangu Kidege. Na wewe si ni mchawi kama wachawi wengine? Wewe upendi kuongea. Upendi kuongea, si ndio? Nichukue sauti. Na ujue nikichukua sauti, naongezea kitu kingine juu. Sasa uchaguzi ni wako. Nichukue sauti na niongeze kitu kingine ama uendelee kuongea. Mchawi. Sasa mbona umenitibia? Kwani umenitibia nilalamike ndio useme ungenipa kwenye sauti na kitu kingine? Na kama vipi basi mimi nataka kuongea. Acha nibaki tu nikiongea hivyo. Asante kwa kunitibia. Acha mimi niende zangu. Unaondoka ukienda wapi? Unaenda wapi? Unadhani kuna cha bure huko? Nimekutibia bure mimi. Kwenye hichi kijiji hakuna kitu cha bure. Rudi hapa nikupe masharti. Rudi. Nisikize wewe. Unisikiza kwa makini. Si unakaa na kaka Kidege kwenye nyumba moja? Naomba unisikize basi. Nataka kila wakati Kidege anapotoka usiku, uitane tu jina Kamute na nitajua umeniita na nimfuatilie Kidege. Nataka unisaidie kumwangusha Kidege. Umenielewa? Kwa hivyo umenitibia ili unitumie mimi kwa mambo yenu ya kichawi? Yaani watu kwenye hiki kijiji mko vipi? Wewe. Nimekuambia kwenye hiki kijiji hakuna kitu cha bure. La sivyo, nitachukua sauti yako tena. Mchawi hapana, mchawi. Umenitibia, wacha niongee. Sawa basi, nimekubaliana na wewe. Nitafanya chochote utakacho. Popote utakaponituma nitakuwa kwa ajili yako. Sawa, asante. Sawa. Unaenda wapi? Rudi hapa. Nisikize wewe. Mimi ndo Kamute. Na najua tu vizuri kakako Kidume anaona tu vizuri nimekutibia na kumchanganya. Ukifika nyumbani ongea tu kama bubu, atadhani hisia zake zimemdanganya. Halafu lazima niondoke na wewe. Nitakupea kitu ambacho kitakuwa kinakuonyesha kwa Kidege anataka kufanya kitu kibaya, ndio uko unanitaarifu nikuja kumzuia. Ni lazima niondoke na wewe. Kamute, sasa unapangua nilichokipanga. Umejisaulisha kuwa yoyote anayepangua alichokipanga mchawi huwa ni adui. Huyo ambao umemfungua sauti, unamfahamu vizuri, ni kakangu mimi, ana mdomo sana. Unataka kila mtu ajue kwamba sisi ni wachawi? Huyo kwa mambo ya mitandao ni hatari sana. Atafanya sisi wachawi hapa kijijini utambulike sote na wanakijiji kwa ni wachawi. Au kwa sababu nilikupa taji la kuwa malkia ndio unataka kunipanda kichwani? Hiki unachokifanya hakinipendezi hata kidogo. Umekuwa adui yangu sasa. Kwa nini unafanya hivi? Kidege, kwa hivyo nimerudishwa sauti inakukera sio? Kaka, kurudishwa sauti inakukera si ndio? Alafu kaka, acha nikwambie mimi sikuogopi. Kama kusema wewe ni mchawi, nitatangaza wewe ni mchawi, hata unikate miguu, unikate mikono. Kakangu, wewe ni mchawi. Na sikuogopi, wewe ni mchawi. Wewe nyamaza wewe, mtoto wa mjini wewe. Acha ujinga. Alafu wewe Kamute, unasahau kwamba mimi ndio nilikufunza uchawi? Mimi ndio nilikupa nguvu wewe. Unajisahau? Hata si kwani unakuta mkuu. Kidege Kidume, unajisahau. Mimi hujanifunza uchawi. Ulinipata na mkoba wangu wa uchawi. Ulifanya tu kunipa maelekezo. Unasema umenipa nguvu. Umenipa nguvu gani wewe? Mimi nimerithi uchawi kwa bibi yangu. Nisikilize wewe. Hata kama sikukufunza uchawi, lakini kumbuka mimi ndio nilikupa maelekezo. Na nikitaka ninaweza kukupokonya uchawi wewe. Unanifanya nikasirike. Wewe Kamute, ni mtoto mdogo sana kwangu. Kamute, kakangu amekasirika. Nasikia nikwambie kaka, mimi nakwambia ukasirike, upasuke, ufanye chochote utakacho. Kaka, wewe ni mchawi. Alafu mwisho siku kaka sikuogopi. Yaani kaka sikuogopi. Yaani hata unifanye vipi, nitatangaza na uwezo wangu nitakaobaki nao. Kaka, wewe mchawi na sikuogopi. Ukitaka nuwe kaka, nuwe.
Niue! Kidege, unataka kufanya nini? Jaribu basi. Jaribu. Kamote, sikiliza wewe. Huyo ni kakangu huyo. Nikitaka naweza kumua na naweza kumla nyama huyo. Huwezi kunifanya lolote Kamote. Kidege, nimekuambia sikuogopi. Na hata sikuheshimu. Hata kama wewe ni kakako, umfanyi chochote. Kamote! Unaenda kuongeza nguvu. Sasa unaweza badilika tena kiumbe chochote wewe. Sikuogopi. Nimesema sikuogopi. Kidege, sikuogopi. Kamote! Nitakufanya vibaya Kamote. Mimi sio mtu mzuri kabisa. Nikwambie. Haunijui vizuri. Kidege, unasema sio mtu mzuri. Unadhani pia mimi mtu mzuri? Mimi sio mtu mzuri. Kidege, mimi sio mtu mzuri. Kidege, nasemaje? Mimi sio mtu mzuri. Kumbe na wewe ni mjanja. Umeenda kutafuta nguvu, si ndio? Sasa sikiliza. Ndio vita vimeanza sasa. Kidege, sikuogopi. Ulikalia madaraka ya kuwa mkuu kajisahau. Tumeanzisha vita na mimi. Niko tayari kwa vita yote ile. Subu. Tita Mfalme, nimekuja kwako. Natambua kwamba wewe unajua siri zote za hapa duniani na unajua kila kitu kinachotokea hapa duniani. Tita Mfalme, nimekuja kwako ili unitatulie jambo. Una kitu ambacho sielewi, Tita Mfalme. Una huyu mwenzangu ambaye huwa anashiriki naye Kamote, bila shaka ile jina umelifahamu. Ana nguvu ambazo sielewi amezitoa wapi. Nimejaribu kupambana naye ila sijui nguvu zake amezipata wapi. Sidhani kama ni za baharini. Sijui amezipata wapi. Nimekuja kwako ili unitatulie. Kidege kidume, eti unasema unashangazwa na nguvu za Kamote mpaka umekuja hapa, uko na shida, huo unasumbuliwa na Kamote. Kitu ninachojua mimi peke yake mwenye nguvu za kuweza kukushinda wewe ni mfalme wa wachawi, na hakuna mtu mwingine anayeweza kukushinda nguvu wewe. Sasa basi, hiyo swali inapaswa umfuate mfalme wa wachawi umuulize hiyo swali. Eti mfalme wa wachawi? Inakuwaje hiyo? Yaani Kamote baada ya kumfikisha kwa mfalme wa mchawi ndo amerudi tena huko? Au mfalme wa wachawi anataka kumtumia Kamote kuniangusha? Haiwezekani hiyo. Kidege, wewe unavyojua hakuna mfumbuzi wa siri kwa hii dunia isipokuwa mimi tu peke yake, na haya niliyokuambia yako na ukweli ndani yake. Mfuate mkuu wa wachawi ukamuulize hili swali, kwa nini ampatie nguvu nyingi Kamote badala ya kukupa wewe mkubwa wa Kamote. Mimi ndo ninayeweza kuficha siri zote
duniani na kufichua siri zote duniani. Hata pia anayejua kuwa Ruto anaenda 1 term au 2 term, hiyo pia mimi naijua kama Chita Mfalme. Asante sana mfalme, Chita Mfalme. Hayo yote ilikuwa siyajui, ila umenipa ufumbuzi. Kwa sehemu moja ama nyingine nimepata pa kuanzia. Kamote, kwa sababu nilikupa malkia, ndio maana umenipanda kichwani na kuchukia sasa. Na huyu mfalme wa wachawi duniani nitahakikisha napambana naye. Ni mshenzi sana, namchukia tangia tukiwa wadogo. Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kunisimamisha ama nguvu, wakati unajua mara mwisho tulikuwa na wewe vile ulinifanyia? Usiwe na shida mrembo, wala leo usitakudanganya. Mimi pesa niko nayo hapa. Kama vipi, unaweza tukaenda tukafanya mambo yetu. Anza kunipa maokoto mwanzo wewe tuende. Nitakupa pesa, wewe niaminie. Anza kunipa maokoto mwanzo ndio tuondoke. Nipe changu ndio tutakuchapa. Yaani si mimi nimekwambia pesa iko. Shida kwa. Lete pesa. Tunaondoka ama tunabaki hapa? Anza kunishikisha maokoto ndio tuondoke, uelewi ama? Nipe pesa tuondoke, ama hauna pesa ni mdomo mtupu tu kubwata ama? Mimi pesa niko nayo na iko kwa simu. Nimeweka charge nyumbani. Wewe uko na pesa gani wewe? Pesa gani ulioko nayo wewe? Ungelikuwa uko na pesa siku ile ungemtapeli huyo kukimbia na pesa yake. Mimi ni handsome, pesa iko hapa baba. Wewe si chochote baba, siku hizi hela, watu wanaongea na hela siku hizi. Wewe ni mshamba nini wewe dogo wewe? Siku ile umepiga mzigo mzuri, huu mzigo mzuri unaona hivi wewe. Unafikiri ni wakupiga alafu kimbie huu? Mbona hujaelewi wewe dogo? Wewe unakuwa kama teja wewe baby mama. Mbona sometimes unadili na mateja kama hawa? Angalia watu wa kudili nao. Huu vipi huyu teja huyu? Wewe uko na do? Mimi niko na do. Wanaume ni kama hawa. Wewe kama vipi una pesa? Mtoto mzuri, usimsikize huyu, usimsikize huyu. Nisikize mimi. Angalia sepa cha kugusa utaharibu wewe. Ikono yenyewe kama mburu hiyo wewe. Haya. Wewe uko na shilingi ngapi? Tuelewane. Mtoto mzuri bana. Nilikuwa nakutetea wewe. Yule jamaa anajua mimi hapa mimi siko poa. Lakini kama vipi wewe umeelewana siku. Ona huyu naye tuelewane nini? Wewe kumbe kama yule. Basi sepa zako kanyaga kubwa kubwa. Sio nitasepa vipi mtoto mzuri nawe. Wewe mbona wewe unaona kwa juu. Mimi naona unanitetana nipata maokoto kumbe ni mdomo mtupu. Udem ni mzuri lakini anakaa narinda. Hapa anakaa kama ni mchawi hivi. Nake siku ile nimempitia na akanipiga shoti baya sana. Ili venye nimetoka kwa mkuu Mtangani atoshi. Hivyo vyote lazima niingie na. Dogo. Yo. Hivi wewe dogo, mbona mambo zako ni za usiku usiku tu? Yaani gizani ndo watembea, sio? Watoto wenzako wako nyumbani wamelala, alafu nina shida na wewe ama pia wewe mchawi? Kiza. Ile siku nilipokuwa naingia kwenye hiki kijiji, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza mimi kukutana naye. Nakumbuka niliguzwa na sister fulani, ukaniambia niangalie nyeti zangu kama zipo. Kuangalia nyeti zangu zilikuwa zipo. Lakini shida inatokea hapa. Wakati uliniguza, ukaondoka, nyeti zangu zikarudi. Wewe ni nani ama pia mchawi? Hapa mimi si mchawi. Ila kwenye hiki kijiji tunaishi na wachawi. Na kuhusu uchawi kwenye hiki kijiji bado hujasema na utaongea sana. Wewe si nyumbani naishi na mchawi au unataka kuwa mchawi? Kwa sababu unaongelea mambo ya kichawi sana. Hivi wewe dogo, mbona ni kama unajua mambo ya kichawi sana ama ni kama unajua mambo ya siri sana kwenye hiki kijiji? Kumbuka wewe ni mtoto mdogo, haiwezi kuwa unajua mengi kunishinda mimi kuhusu hiki kijiji. Alafu mambo ya kichawi wewe, unajuaje mambo ya kichawi wewe? Naongelea mambo ya kichawi nikaona kama nataka kuwa mchawi. Hata kakako
umeishi ukijua ni mtu wa kanisa. Saizi ndio umegundua ni mchawi. Sikiza kaka, nikwambie, wachawi wanajificha kanisani, na wachawi siku hizi sio wazee, hata watoto wadogo siku hizi ni wachawi. Unasikia? Hata watoto wadogo siku hizi ni wachawi. Ndio nimesema wewe lazima mchawi, wewe lazima mchawi. Kwa hivyo wewe ni malaika, unaweza kuangalia mtu kujua kama ni mchawi? Kama wewe ni malaika, mbona ukujua kaka kudai kama ni mchawi? Sasa hapa naharibu muda wangu bure kuelimisha mtu mzima kama wewe. Sasa unaenda, si unaona? Nilisema akatoto lazima pia kachawi anaondoka kwa mtu mzima. Wewe unanielimisha nini? Mfalme wa wachawi, jitokeze sasa. Nimefika hapa kwako kwa mara nyingine. Waga unajifichaga sana wewe. Uko wapi? Mfalme wa wachawi, mfalme wa wachawi kitu gani? Kidege, unanitafuta nini kwangu lakini wewe? Ha? Nilijua tu utakuja. Kidege, chenye nakitafuta utakipata, na moto wenye unawasha hauwezi zima kidege. Toka sasa, unajiongelea tu. Unaogopa unaogopa. Uje kama mwanaume. Kuja. Mbona unaongea ukiwa sikuoni? Kuja sasa. Kidege, leo hii wataka kushindana na mimi? Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu kidege. Kamwe hautaweza kushindana na mimi vyovyote vile. Toka. Mbona umejificha? Sikuje. Tukutane na kidege kidume. Nimekuja sasa. Unaongea. Unakaa kama mwanadada hivi. Jitokeze sasa. Mbona unababaika huko juu? Si uko wapi? Uko wapi? Nasikia tu sauti. Kama wewe ni mwanaume kweli, njoo kutane na kidege kidume. Umejitokeza. Sasa ngoja nikuonyeshe. Mimi ndo kidege kidume. Unajisumbua sana. Hapa duniani hautopata nguvu yoyote bwana na mimi ama ya kuniweza mimi. Hapa duniani ni mimi pekee yangu nimepewa uwezo wa kudili na wachawi, kuwa makuu wa wachawi. Kamwe hautoweza shindana na mimi kidege. Unajisumbua. Kidege kidume, kwani haujabadilisha mwenendo wako? Toka kitambo unajifunza uchawi. Wewe ni mtu wa shortcut, hasira mingi wakati ukifanya uchawi. Umekosea tena, umekosea sana. Umeenda na hasira, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, umetumia shortcut. Kwa hiyo kwa sasa sina msaada mwingine isipokuwa ningekuomba urudi nyumbani ukajipange upya, uende tena, utafaulu. Ila ninachokusisitiza, mkuu wa wachawi huyo ndio wale muongeza nguvu Kamote, mpaka sahii anavimba.